Haya, Mageta eh? Mageta! Mageta eh? Nyasaye ber! Nyasaye ber! Wapi mikono ya rais, mikono. Wapi mikono ya deputy, mikono na governor wenyu, governor. Nimekuja kusema ya kwamba mulichagua a very good governor. Huyu governor ambaye anaitwa James Orengo. Wakati tulikuwa university, tukiwa senate, amekuwa mwalimu wetu wa kutuonyesha uongozi. Nyinyi watu wa hapa ni watu mnaona mbali, si ndio? La pili, your excellence, kama wakili, najua ya kwamba East African Community Treaty inapatiana freedom of movement of goods and people. Hiyo inamaanisha samaki is a good, unaweza ifuata mpaka Uganda. Na yule ambaye atakataza you are right ya kufuata samaki mpaka Uganda, unampeleka kotini East African Community Court pale Arusha. Hiyo sheria. Mageta eh? Mageta! Mageta eh? Pia hiyo East African Community Treaty inasema ya kwamba uko na right of movement, unaweza toka hapa uende mpaka pale Kampala, si ndio? Kumaanisha you are not supposed to be oppressed by the police wa Uganda, because we are one people as Kenyans, as Ugandans, as Tanzanians, as Rwandans and Burundians. Si ndio? Si ndio? La mwisho, sisi watu wa Mount Kenya tunataka maendeleo. Watu wa hapa Lake Victoria wanataka maendeleo. Watu wa coast wanataka maendeleo. Na sote we are Kenyans and we shall unite as one country which wants development, because we are one people under God. God bless you. Watu wa Mageta oye! Mageta oye! Basi mheshimiwa rais, mimi nikiwa kutoka Western kama jirani, tumekuja hapa kusema sisi tuko na uhusiano mzuri na watu wa hapa. Na ile kazi ambayo umefanya ya kuunganisha Wakenya wote, sisi Western na Kenya yote tukiwa ndani, we support that idea. Na vile umesema utasaidia kulinda shamba ya watu wa hapa, shamba kubwa ni Lake Victoria. Na umesema utawasaidia kazi yao iwe rahisi. Tunakuunga mkono kwa kazi ya kuunganisha Wakenya, and we want to assure you wale tumefanya na wewe kwa muda mrefu, we know you mean well for this country.